Naam, karibu tena kwenye meza ya Vic Dimpo. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tayari Raila Odinga amekwisha maliza church service yake, na kwa sasa hivi tunavyozungumza tayari yupo kwenye streets katika county ya Wajir, ambapo anaendelea kutafuta votes akiwa na naibu wake ama running mate wake Martha Karua. Na ni kwamba wameweza kupokelewa vizuri sana katika county ya Wajir, na sasa hivi tunavyozungumza tayari kampeni zimekwisha ng'oa nanga katika kaunti, na watu wengi wanaonyesha nia yao kumuunga mkono Raila Odinga pamoja na naibu wake. Na kama kawaida, sisi kama Vic Dimpos tuko hapa kufuatilia taarifa hizi, na fahari yetu ni kuhakikisha kwamba we are updating you. Subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa.